Karibu Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante. Hatimaye shirikisho la soka Tanzania TFF limepitisha majina ya wagombea uongozi katika klabu ya soka ya Yanga. Kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka Tanzania TFF imepitisha majina ya wagombea nyadhifa mbalimbali za uongozi ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Nafasi hizi ni zile za uwenyekiti, umakamu na zile za wajumbe kamati ya utendaji. Zoezi linalosubiriwa hivi sasa ni mapingamizi pekee kabla ya kuelekea kwenye kampeni na baadaye uchaguzi ambao utafanyika Januari 13, 2019. Hizi ni nafasi tu na baadhi ya majina ambayo yamepita katika kugombea uongozi katika klabu ya soka ya Yanga. Majina ya wagombea nafasi ya mwenyekiti ni Dr. Jonas, namba 2 Mbaraka, namba 3 Eli Kininga, wa huku nafasi ya makamu mwenyekiti ikigombewa na Titus Osoro, Sarum Chota, Yono Kevera, Pindu Luhoyo. Huku wagombea nafasi za ujumbe namba 1 ikiwa ni Hamad Israim, Benjamin Mwakasonda. Huku kukiwa na jumla ya wagombea 19 katika nafasi ya ujumbe, na huku namba 19 likiwa ni Justin Bisangwa. Hii ndio klabu ya soka ya Yanga na haya ndio majina yaliyopita katika kugombea nafasi mbalimbali katika klabu ya soka ya Yanga da African, ambayo kwa sasa si haba katika ligi kuu la Tanzania bara.